Harmonize. Ana kipaji cha kawaida. Harmonize. Eh, yeye ana vipaji vyake. Alikuwa amevificha muda mrefu, saizi ndo kaviibua. Vipi? Sivyo kutoka na majimama. Bwana inaonekana kama yani inaonekana kama hii Harmonize labda kuwa na kajala pimbi, pimbi kama imekuumiza hivi. Kuna tatizo gani? Inuumiza, umemwona mke wangu wewe, mimi mpaka niumize eti. Ama anatoka na kajala, mimi niumize. Umemwona mama watoto wangu mimi? Pini langu umeliona? Kina kajala wanaingia saba. Pini langu mnalo umiliki mimi. Mke wako wewe? Eh, sasa nione wivu, wivu gani sasa? Eh. Eh, wivu gani? Wazungu wanachachawa huko Marekani na Uingereza wanataka kuzaa na Mr. Pimbi wapate mbegu ya Mr. Pimbi. Mimi ni chachawa na kajala. Mbona pini nalo umiliki?